out of my t-shirt. I kill you. Harakisha. Sawa, sante. Karibu. Mom, nilinunulia sweetie. Sawa, sweetie. Sawa. Nini pana wewe? Mimi naenda pale kununua vitu na wewe unaitisa sweet. Hata huna haya. Eh? Nilikwambia nini wewe? Hata huna haya. Kama unaniibisha mbele ya watu, hata hii sweet utakula. Yesu! Hata huna haya. Hebu twende nyumbani. Twende. Chai. Nitakuja namba ya Musa alafu unaitisa sweet. Wala this. Sweet.